Habari yako? Nzuri. Majina unaitwa nani? Tabu Kahindi. Tabu Kahindi. Na watoto wangapi? Watoto watano. Watoto watano. Wote wanaenda shule? Watatu wanaenda shule, wawili hawaendi shule. Tabu Kahindi is a mother of 5 children. 3 are going to school, 2 are not. Her children require sponsorship and education. Visit her wish list to see what she requires. Do the best that you can.